Na mtazamaji, naye Josephat Njoroge aliibuka mshindi wa mbio za kilomita 80 za Mountain to Mountain huko Nyeri, zilizoandaliwa na kikundi cha Urban Swaras na serikali ya kaunti ya Nyeri kwa ushirikiano na Royal Media Services na wengine. Na mlengo la mbio hizi likiwa ni kuhifadhi mazingira. Walioshiriki walianzia mbio hizo katika kiingilio cha mlima Kenya na kumalizia mlima Aberdare, mlima ambao ni kati ya maeneo yanayolipatia taifa maji mengi sana. Wanariadha walishiriki katika mbio za kilomita 80, kilomita 50 na pia 25. Na kulingana na waandalizi wa mbio hizi, kando na kuhifadhi mazingira, wanatumai mbio hizi zitawavutia watalii zaidi. Number 2 is to get fit. Number 3 sports tourism for this country, for this county. And number 4 we market the entire country Kenya. Where we are going to pass, people see what is there and what they can come and see in Nyeri. And that is one way of creating that tourism culture. From the beginning to 50 kilometer, ilikuwa downhill and up, some uphill, so I was ready. The only challenge was the 30 kilometer from 50. That was very challenging, too much hills, but I made it.